Mambo dearz, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mara yako ya kwanza kusikia sauti, naitwa Ika na ninajitahidi kupost videos kila wiki hapa YouTube. Kwa katika video hii nitaonyesheni namna ninavyohifadhi viungo vyangu ninavyotumia mara kwa mara jikoni. Kama mnavyoona hivi ndio viungo vyangu. Kuna binzari manjano, kuna iliki, kuna majani ya chai, kuna binzari nyembamba, kuna pilipili. Hivyo. Hizo ni glasi tu za kawaida za kunywa maji. Unaweza kutumia glasi zozote ulizokuwa nazo ambazo unaopendelea muundo wake. Hivyo ni vifuniko ambavyo nimevitengeneza. Sitengeneza mimi, nimempa fundi wa mbao, carpenter, akavichonga. Atapima upana wa glasi. Umeona? Unaweza ukatumia glasi ya square ama yenye muundo wote tu hapo juu. Na ukampa fundi, ukamonyesha fundi, akafanya vipimo, akatengeneza. Ataangalia upana hivyo kama mimi ameangalia upana wa glasi wa mzunguko hapo juu na akachonga tu. Kwa hiyo kama mnavyoona hapo sasa nitaanza kuweka hivyo viungo katika hizo glasi. Nitaanza na chumvi. Kama mnavyojua chumvi inasaidia, yani inatumika sana jikoni mara kwa mara. Nitaweka hapo kwenye glasi yake, nitafunika kama hivyo na nitaweka pembeni. Alafu nitatumia binzari nyembamba. Hii naitumiaga kwenye kuchemshia kama nyama ama kama unachemsha kuku wa kienyeji. Inasaidia pia kwenye pilau, kwenye biriani, kwenye ule wali wa biriani, harufu inasaidia sana na ina harufu nzuri. Utaiweka vizuri, utaweka pembeni. Afu itafuata majani ya chai. Kama mnavyojua tunakunywa chai. Kama pia unatengenezea hii na unataka ikoze, unaweka majani yako ya chai. Kama una natural hair, unataka nywele zako ziache kupuputika, maji ya majani ya chai una spray kwenye nywele zako. Kwa hiyo yana matumizi pia mengi kwetu. Naweka pembeni majani yangu ya chai, nafuata iliki. Iliki mimi napenda sana harufu yake. Hii unaweza kutumia kwenye ubuyu, kwenye ubwali wako. Mimi zingine naikaga zile punje kwenye wali, inaleta harufu nzuri. Ukitaka pia kwenye pilau, ina harufu nzuri kama flavor fulani vikwangu. Binzari ya manjano unaweza ukaitumia kwenye pilau pia nayo, unaweza ukatumia kwenye biriani, kwenye kachori zako kuleta rangi ya njano. Usoni unaweza ukapaka, ukaichanganya na asali na limao. Ni nzuri na ina faida nzuri. Pia unaweza ukaiweka kwenye chai yako ya maziwa. Sasa ni pilipili masala. Hii pilipili kama mnavyojua ni pilipili ya, yani ni pilipili kwa watu wanaopenda pilipili. Pia maembe yanayozoga barabarani ukionaga imechanganywa na chumvi, unachukua pilipili masala unachanganya na chumvi. Kwa hiyo inakuwa inawasha kwa mbali. Unaweza pia kuweka kwenye ubuyu wako, unaweza kuweka kwenye mchuzi kama unapendeleaga pilipili ile kuwashawasha. Unaweka tu kipimo chako. Kama mnavyoona viungo vyangu hivi hapa na vimependeza tu. Kinachofuata nitaonyesheni namna ya kuhifadhi mafuta. Hii ni DIY nzuri sana. Hii ni chupa ya tomato zinauzwa tu. Ukienda dukani chupa ya tomato ambayo utanunua ambao ni kama unapenda rangi sawa utanunua rangi, lakini mimi nimeprefer hii ambayo ni transparent, ambayo ni nyeupe, unaweza ukaona yani kwa ndani. Kwa mafuta yako kama yanaisha unaona, kama yamejaa unaona hivyo. Unaweka sasa mafuta kwenye hiyo chupa, alafu unafunga vizuri. Hapa ukiweka mafuta, hata kama ni dada ama ni mtu nyumbani, kuweka mafuta hizi yakamwagika kama mengi kwenye chakula, kwa sababu inasaidia kulimit mafuta. Pia kwa wale wanaopika chapati, ukiwa unapika chapati itakusaidia huku pembeni zaidi uchote na kijiko ama weke mafuta pembeni ya kikombe, hii unanyunyuzia tu kwa pembeni. Kwa mafuta itakuwa hayajai hata kwenye chakula, na mafuta yako yanavyoisha yanavyoenda unaona tu vizuri. Kama mnavyoona hivyo ndo namna ninavyohifadhi viungo vyangu jikoni. Unaweza ukafanya hivyo kama utapenda. Kama umependa video hii usisahau kulike. Kama pia una wazo lolote lengine unaweza ukacomment hapo chini. Kama ni mgeni katika hii channel pia usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye. See you.